mzee. Wewe ni shujaa. Shujaa wa Kenya. Shujaa wa Kenya. Kenya tunakujivunia. Afya yako isiwe na dosari. We bless the Lord. Asante baba. Asante baba. All the best. All the best. Vijana oyo. Vijana oyo. Vijana oyo. Munapenda baba. Munapenda baba. Munapenda usosi. Munapenda Mungu. Asante sana. The right honorable, our prayer as a church to you and to the all leaders present here is that tuko na kilio kwa kama kanisa. Kanisa limepigwa na tunaomba muingilie kati kusimama upande wa kanisa. Kanisa zinabomolewa, kanisa zimedhulumiwa na your intervention kama kiongozi itatusaidia. Asante. Naambia serikali tuache kupiga kanisa. Kanisa ni chumbe, ni kiungo kikubwa sana. Asante. Maafisa wa itifaki, asante. Asante sana. Tupigie watumishi wa Mungu makofi mazuri. Sasa munataka tufanye ile kitu. Tufanye ile kitu. Tufanye ile kitu. Nyinyi munataka kusikia nani?